Wafanyakazi na wasimamizi wa hoteli ya Pinewood Beach Resort na spa huko Diani, kaunti ya Kwale wanatafuta haki miezi kadhaa baada ya kushambuliwa mchana. Wafanyakazi hao wanasema licha kuwepo kwa picha za kamera za CCTV kama ushahidi wa uhalifu uliotekelezwa na majambazi waliojihami, hakuna hatua zilizochukuliwa kuwasaka. 17 mwezi Novemba mwaka jana, bado yamo akilini mwa wafanyikazi wa hoteli ya Pinewood Beach Resort and Spa huko Diani, kaunti ya Kwale. Uzi huo uliotekelezwa mchana ulinaswa kwenye kamera za CCTV. Baadhi ya wafanyikazi waliojeruhiwa wakati wa kisa hicho wana makovu yanayowakumbusha mara kwa mara kuhusu tukio hilo. Mimi yule mpishi mwenye nilipigwa chini pale, nilivamiwa na watu kama 4-5 hivi, walinipiga nikiwa chini. Paka wasipisai tunavongea, hii alama wenye naona hapa kwa ubavu, hii ni alama yenye ni tukio ambayo litokele siku ile. Tulipigwa na tukaumia. Na statement zikachukuliwa, sisi wenyewe tukachukuliwa, tukapelekwa sisi, tukaenda mpaka polisi, tukaandikisha statement. Washukiwa, walishikwa na wakawekwa ndani. Wakati wa wizi huo, mali ya mamilioni ya pesa iliharibiwa. Watalii kadhaa wa humu nchini na wale wa nje waliokuwa kwenye hoteli hiyo waliachwa na kiwewe. Kama mimi niliumizwa meno, wengine walikatakatwa. Tuliumia sana na kulitokea majeraha mengi sana. We need justice. Yeah. How comes that mtu anakuja tu does something and thinks that he can get away with it? Afisa mkuu mtendaji wa chama cha utalii cha pwani ya Kenya, Julius Owino, anasema mamlaka husika kutochukua hatua kunaweza athiri sekta ya utalii ambayo bado haijaimarika kikamilifu baada ya janga la COVID-19. It's unfortunate that up to now there is nothing that has been done. No formal arrest done, no prosecution done. So it paints a picture that someone can just walk in and beat up staff anywhere and nothing happens, which is very bad thing. Usimamizi wa hoteli hiyo na waathiriwa wanatoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai kuingilia kati na kusaidia kupata haki. Kiripotia Darbini Wikendi, mie ni Alvin Kaunda.